Kipa Bola atakuwa ni Isaya kutoka YouTube. Utapita picha hivi taratibu, utapeana mikono na viongozi na wapiga picha, utachukua picha. Anzia hapa wewe. Anzia hapo, utakwenda hivi. Tulipi kidogo, chukua picha, chukua picha. Fresher. Asanteni. Naomba ni mseme beki bora. Beki bora atakuwa ni Fadhili kutoka Kapunga Rudi. Fadhili kutoka Kapunga Rudi atakuwa ndiye beki bora. Unachukua zawadi, unatulia kidogo, unachukua picha. Asante. Asanteni sana. Na anayefuata, na anayefuata ni mchezaji bora. Huyu ni Napoli kutoka Kusaunase. Ndio mchezaji bora. Naomba achukue zawadi. Napoli, Napoli. Napoli kutoka Kusaunase. Anzia mikono hapa boss, unaanzia hapa mikono. Asante. Na za nyingine ni ya mfungaji bora. Hii mfungaji bora ni mchezaji wa Kapunga Rudi, anaitwa Black. Huyu ndiye mfungaji bora. Asante. Geuka Black, geuka. Naomba chukua zawadi, upige kidogo picha. Asante. Tunakwenda katika hatua nyingine. Ni hatua ya washindi watatu. Samani kidogo, dakika chache.